Bwana Yesu asifiwe. Na nimependelea kwamba tusiwe tunawanyima watu ambao wako sehemu tofauti tofauti somo ambazo Roho wa Bwana anakuwa anazileta katika kanisa. Kwa hiyo maana na record voice kwenye grupu la Ukweli Church of Christ, lakini pia baadaye tunaweza tukashare hata pia kwenye grupu la Ukweli Ministry kwa ajili ya watu wengi zaidi wafikiwe na somo la Bwana. Na wakati wanajengwa huku pia wanajengwa na kule, sisi sote kwa uwezo wa Bwana tunabadilishana uzoefu au tunabadilishana elimu ya Bwana ambayo yeye ameikusudia. Kwa hiyo tunapojengwa kupitia masomo kule pia na huku pia Bwana anaachilia masomo ambayo atawajenga wao na masomo ambayo atajenga sisi. Na kuna wengine ambao wako mikoani hawana pa kuabudia, kwa wanapopata somo tofauti tofauti zinawatia moyo. Kwa ni jambo ambalo linampendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kichwa cha somo kinaitwa uaminifu wako kwa Mungu wako. Uaminifu wako kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini uaminifu wako kwa Mungu wako? Siku zote sisi wanadamu tumekuwa watu ambao tunamtegemea Mungu kwa kila kitu. Tumekuwa watu ambao hatuna kitu ambacho tunaweza tukajivuna nacho, isipokuwa kila wakati tunamuomba Bwana. Haleluya. Hata watenda dhambi wanamuomba Bwana. Haleluya. Hata Bwana tu amesema leo kupitia nabii kwamba hata mwizi huwa anaenda anasema Mungu nisaidie nikaibe. Haleluya. Lakini katika hayo yote pamoja na kumtegemea Bwana, bado Bwana anahitaji kuona uaminifu kwenye maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaweza tukawa tunamuomba Bwana kwa kila kitu. Unaweza ukawa unamlilia Bwana akulinde kila siku. Unaweza ukamuomba Bwana akulishe kila siku. Unaweza ukawa unamuomba Bwana akupe mahitaji mbalimbali kila siku. Lakini Bwana akiangalia uaminifu wako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi tumekuwa watu ambao hatujali sana na uaminifu wetu mbele za Bwana, lakini badala yake tunajali sana uaminifu wa Bwana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo Bwana ameleta somo hili ili kukumbusha kwamba kuna uaminifu pia ambao unapaswa wewe uhusike kwenye maisha yako wewe, ili Bwana azidi kutendea kwa ukubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kulingana na wanadamu au sisi kama kanisa au wewe, nazungumza na wewe, unaweza ukajikuta haupokei vitu fulani sababu tu ya wewe kutokuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe unaweza ukawa tu hujapokea kitu fulani sababu ya wewe kutokuwa mwaminifu. Sio kama Bwana hataki kukupa, lakini sababu wewe sio mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo nimeomba sana mtumishi, lakini sipati. Bwana Yesu asifiwe. Nimefunga sana mtumishi, lakini sioni. Je, Bwana sikii? Maandiko yanasema kwamba yeye si kiziwi hata asisikie, yeye husikia. Maandiko mengine yanasema kwamba yeye sio Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu kuliko hata nguo zetu tulizozivaa. Haleluya. Na anasema kwamba kabla hatujaomba mahitaji yoyote, yeye huwa amekwisha kujua mahitaji yetu. Sasa inakuwaje? Sasa inafikia hatua tunaomba sana lakini hatupokei. Haleluya. Tunafunga sana
lakini hatupati majibu kwenye mifungo tunayoifunga. Sababu ni nini? Inaweza kuwa sababu ni kosa la Amen. Haleluya. Amen. Na hii ndio changamoto kubwa. Hata mpaka leo imefikia hatua ya watu wanajikuta wanapata adhabu kwenye maisha yao sababu ya kukosa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unakosa uaminifu kwa Mungu wako, ndio wakati ambao wewe unakaribisha shida na matatizo kwenye maisha yako. Ndio maana leo Wakristo, ninaumwa hiki, magonjwa yaishi kwa Wakristo. Lakini maandiko yamesema wakati tunapomfuata Bwana, tukazitii njia zake na neno lake, ndipo atakuondolea maradhi yote. Haleluya. Na kusamehe dhambi zako zote na kuponya magonjwa yako yote. Sasa inakuwaje tena leo Wakristo tena ndio tuna magonjwa ya ajabu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo Wakristo ndio ambao wanasema nina kisukari, nina pressure, nina nini? Inakuwaje? Sababu wapo ambao wanapitia sababu ya Mungu aje alifariki nguvu, lakini wapo wengi wao sio waaminifu mbele za Bwana. Ndio maana wamepatwa na hayo magonjwa. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa twende kwenye kitabu kile cha Luka. Kwenye kitabu kile cha Luka. Luka sura ile ya 18 na mstari ule wa kwanza hadi wa 7. Ni maandiko ambayo yamekuwa naweza nikasema ni maarufu, lakini hakunaga andiko maarufu wala andiko ambalo sio maarufu. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa ni habari ambazo watu wazinawagusa kwa kina sana, lakini kila neno na wakati wake kwa kumgusa mtu. Haleluya. Mtumishi wa Bwana unaweza kulisomea? Au okay, sawa. Amina. Basi naomba mweke Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna umaarufu wa maandiko. Maandiko yote ni maarufu. Maandiko yanasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa kuwaonya na kuadabisha watu makosa yao. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 18. Ndio. Kuanzia mstari wa kwanza. Ndio, anzia mstari wa kwanza. Basi Yesu aliwasimulia mfano kuonesha kwamba ni lazima kusali daima bila kukata tamaa. Hiyo ni habari njema. Ni habari njema. Mpatie Victor nisomee. Pema hivi. Biblia ambayo tunafundishia ni Biblia ya Union Version au Biblia takatifu. Nazo sasa zimegawanyika, ziko 3. Hizo hii nayotumia ni ya mwaka 1957 na ndio Biblia maarufu sana Tanzania. Kuna zingine ya 2005, kuna 2013. Kwa hiyo zinatofautiana maeneo madogo sana. Ndio. Akamwambia mfano. Ndio. Ya kwamba inawapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Ndio. Akasema, palikuwa na kazi katika mji fulani. Ndio. Hamwachi Mungu wala hajali watu. Ndio. Na katika mji huo palikuwa na wanawake na mwanamke mjane. Ndio. Alikuwa akienda akisema, nipatie haki na adui wangu. Mstari wa 4. Naye kwa muda alikata, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu
wala sijali watu. Lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Mstari wa 6. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule akadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 7 ndipo ambapo kuna pointi yangu, anasema na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Mstari wa 8 unamalizia unasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Je, atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho nataka kukuambia leo ni kusema kwamba kusudi la Bwana analoliangalia hapa duniani kwa mwanadamu ni moja tu, ni wewe kuulisi ufalme wa mbinguni. Basi hataki kitu kingine kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaenda kumwomba Bwana hitaji lolote lile, ujue Bwana anachokiangalia kwako ni kimoja tu, ni wewe kuulisi ufalme wa mbinguni. Basi wewe uwe na mahitaji 1000, uwe na mahitaji milioni, yeye anachokiangalia ni hilo moja, uaminifu wako wa kuishi hapa duniani maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe utakapoenda kuomba na mahitaji yako, yeye kipimo chake kikubwa ni kuangalia uaminifu wako wa kuishi maisha matakatifu. Basi ndio maana nasema atawapatia haki upesi ninyi ambao mmepata neema ya kumjua. Mtakapomuomba hakika atajitukuza, atawapeni kile ambacho mnachokiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndio maana yeye kitu ambacho anauliza tu ni kusema kwamba atakapokuja ataiona imani duniani. Kwa Mungu anapokupa kitu, yeye anachokitarajia anakupa ili wewe ubaki kwenye nini? Kwenye imani. Haleluya. Na wasiwasi wake hakupi kwa sababu anaona unaweza usiwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeye anachokitaka kwako, anataka uaminifu wa kuendelea kubaki katika kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hahitaji kitu kingine. Haleluya. Ndiyo maana mara nyingi unakuta watu hawapati mahitaji yao kwa sababu wanaona hawatakuwa waaminifu kubaki kuishi katika maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu ambao wamemwomba Bwana wapate watoto, walipopata watoto wakawa hudhurii ibada kwa sababu wanalea watoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla hawajazaa watoto wakiwa tasa, walikuwa waaminifu kuja kumlilia Bwana. Wapo watu leo makanisani hawazai kwa sababu Bwana naona hawa nikiwapa watoto watakuwa bize sana zidi ya watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni bora nisimpe mtoto kwa sababu hata kuwa na faida nitakapokuwa nimempatia kile anachokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla ya wewe kuomba kitu chochote kutoka kwa Bwana, Bwana anachokitaka kwako uombe kwanza uaminifu wa kubaki katika maisha matakatifu. Basi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hana kalamu anaweza kanyosha mkono hapo, achukue kalamu hapo. Kama kuna nyingine hii hapa. Haleluya. Kwa hiyo Bwana anachokikusudia kutoka kwako ni uaminifu tu. Yaani hataki kitu kingine kutoka kwako. Haleluya. Na huo uaminifu ndio unaokupa wewe nini? Amani.
kwenye maisha yako na uzima kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana anasema atatupatia haki upesi kwa wale wanaofanyaje? Wanaomuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye Mathayo ile 7 anasema, nadhani mstari wa 10 anasema kwamba nadhani kama sio 7 ni kuanzia 9 au 10 kati ya hiyo mistari. Anasema kwamba je, kuna miongoni mwenu ambaye anaweza mtoto wake akamwomba mkate akampa jiwe, au akamwomba samaki akampa nyoka? Bwana Yesu asifiwe. 7:9. Mathayo 7:9. Kwa maana hiyo yeye Bwana ni mwaminifu. Na kwa nini Bwana anakuwa mwaminifu kwetu kututendea? Ni kwa sababu ametuzaa kupitia mwana wake Yesu Kristo wa Nazareti. Na amesema kabisa kwamba ninyi mkikaa ndani yangu nami ndani yenu, ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanyeje? Nitawatendea. Kwa nini anasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu nami ndani yenu? Kwa sababu anamaanisha hapo kuwa kuna makubaliano ya uaminifu kati yako wewe na yeye. Wewe ubaki katika maisha matakatifu, halafu yeye abaki katika nafasi ya ubaba ili akupatie mahitaji yako, kwa sababu kazi ya baba ni kutimiliza mahitaji kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo uaminifu wako wewe ndiyo nguzo yako kubwa ya kumpendeza Bwana katika maisha yako ya kila siku. Haleluya. Kabla hujajibiwa, baki kwenye uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla haujaomba, baki kwenye uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupokea kutoka kwa Bwana, baki kwenye uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumekuwa na udhaifu mkubwa, lakini bado tunamhitaji Bwana tutendee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni huruma. Hatutaki kufanya sehemu yetu, lakini tunataka Bwana afanye sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na amesema, ndio maana kuna mama mmoja ambaye wiki hii alimtafuta mtumishi wa Bwana, ninaomba uniombee kutoka kwa Bwana aweze kuniponya. Kuna vitu vinakuwa vinatembea kwenye viganja. Roho wa Bwana akaniambia muulize mume wake yuko wapi. Nikamuuliza, mume wako unaishi naye? Akasema, mume wangu yuko kwa mke mkubwa, tatizo tayari. Na anasema kwamba nimeenda kwa watumishi wakaniombea, nikaja nikapoteza simu, nikapoteza mawasiliano, walikuwa wananiombea kwenye simu, nikaona nikutafute baba. Anaongea kwa huruma kweli. Bwana haponyi tu ili mradi ameponya. Ndiyo maana katika kutenda kwake kote kwenye maandiko matakatifu alikuwa anasema, ondoka mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na anasema usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo ukibaki katika uaminifu wa kutenda dhambi, ndiyo ule uzima utakuwepo katika maisha yako yote. Lakini ukipungukiwa na uaminifu wa kuishi maisha matakatifu, maana yake unatafuta wewe kupoteza hiyo neema uliyopewa, na magonjwa yatakuwa zidi yako, na laana itakuwa zidi yako na juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye maandiko yapo maandiko mengi, hakuna mahali ambapo Bwana amesema tu atawapa tu. Ukitoa kwenye andiko ambalo nasema kwamba Bwana wanyeshea mvua wema na wabaya, na hicho, kwa nini Bwana wanyeshea mvua wema na wabaya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katikati yake kuna wema walioko pale ambao hawezi kuwanyima haki yao kwa sababu ya wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawezi kuwanyima haki wenye haki wawili au mmoja kwa kuwa amezungukwa na watu wabaya. Ni lazima huyu mwenye haki atahakikisha
ampe baraka zake. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatembelea tu baraka za Bwana ni kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ana haki mbele za Bwana, kwa sababu ya mtu mmoja mwenye uaminifu mbele za Bwana. Na hawa wengine nao wanapata nini? Wanapata hiyo neema ya kunyeshewa mvua na wema na baraka. Lakini pia tafasiri pia ya andiko hilo ni kusema kwamba Bwana anawanyeshea mvua wema na wabaya kwa sababu anawapa neema. Yamkini wanaweza wakaona rehema za Bwana juu ya maisha yao, ili nao wabaki katika nafasi ya uaminifu, kwa sababu wamekosa uaminifu wa kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo Bwana kwa upendo wake yeye anawapa nafasi ya kuzijua fadhila za Bwana na neema ya Bwana kwenye maisha yao, ili wabaki katika uaminifu nao wa kumwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini uaminifu leo, wakati Bwana anatupa, hatujishughulishi tena na kuweza kuongeza uaminifu mbele za Bwana, lakini badala yake ndo tunaporomoka tena kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu wanapokea vipawa, wana shauku sana ya kuvitumikisha, lakini wakisha kuvipata hawana tena nafasi ya kuweza kuvitumia sasa kwa kujituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana nafasi, wanabweteka. Yaani hawajali tena na maisha ya ufalme ujao. Wao huanza kujijali wao wenyewe kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mtu amepokea kipawa cha kutabiri, atataka kila muda tu Bwana amtumie. Lakini nafikia hatua tena anakizoea kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hajishughulishi. Kumbe hajui kwamba yeye kupewa hicho kipawa, amepewa hicho kipawa ili akifanyie kazi kwa uaminifu, ili kusudi aulisi ufalme wa mbinguni, au ajitengenezee hazina kubwa zaidi. Na kila kitu ambacho Bwana anakupa ili kizae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini mara nyingi kawaida sisi wanadamu huwa tuna tabia ya kujimilikisha vitu ambavyo sio vya kwetu. Ya kujimilikisha. Leo watu wamejimilikisha ardhi, lakini ardhi ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo watu wamejimilikisha miti, lakini miti ni ya Bwana. Akimkuta mtu kachuma embe kwenye mti wake, anasema embe langu umelichuma. Ukimuuliza sasa swali la pili, hivi hebu niambie process ya embe mpaka linaanza kutengenezwa mpaka nafikia kuiva, ilianzia process gani? Kuna madini gani yaliingia hapo? Hajui. Lakini anasema embe la kwake. Ndivyo kitu ambacho kinakuta katika kanisa. Mtu anapopokea vitu kutoka kwa Bwana, anajimilikisha. Anaona kwamba yeye ndio anaweza katika hicho kitu. Anashindwa kuwa mwaminifu kwa Bwana, kusema kwamba hiki nilichopewa ni cha Bwana. Kwa nisifanye mchezo mimi kukifanyia kazi. Haleluya. Ukitambua kila wakati kila unachokiomba kutoka kwa Bwana anapokupa bado ni cha Bwana, utabaki kuwa mwaminifu mbele za Bwana, na utabaki kuwa na juhudi mbele za Bwana. Lakini kila wakati unapopokea kitu kutoka kwa Bwana na ukajimilikisha kuwa ni cha kwako, ujue kabisa uko kwenye nafasi mbaya sana ya Bwana kutokukuheshimu wewe. Haleluya. Kwa sababu ya kutokumheshimu Bwana. Kwenye maandiko matakatifu yanasema kwamba Danieli alikuwa ana hekima, alikuwa na maarifa na hekima yote katika ndoto zote na maono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona wakati anaenda kumtafasiria mfalme, anaenda kusema kwamba mfalme,
Anayetafasiri maono na ndoto sio mimi, ila ni nani? Ila ni Bwana. Yusufu naye anatumia kauli hiyo, anasema, anamwambia mfalme, anamwambia Farao, anamwambia kwamba kwani kazi ya kutafasiri si ni ya yeye Bwana? Haleluya. Lakini wao walipokuwa wanaenda kumtafuta Yusufu, walienda wakisema kuna mtu, kuna Mwebrania yuko gerezani ambaye ametutafasiria sisi. Haleluya. Na yeye akanyenyekea akasema kabisa, sio kazi yangu kutafasiri, kwa maana najua kipawa alichonacho sio kipawa chake yeye, ni kipawa cha Bwana ndani yako. Kwa kufanya hivyo, nabaki kuwa na uaminifu mbele za Bwana kwamba kila nilicho nacho mimi si cha kwangu, ni cha Bwana, ila nimepewa dhamana na mimi nibaki katika uaminifu ukitumikisha, ili kusudi mimi nami nihesabiwe haki mbele za Bwana katika siku za ufalme wake zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uaminifu wako kwa Bwana uko wapi? Haleluya. Wokovu uliopewa ni kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zako. Wokovu ulionao ni wa Bwana. Haleluya. Yaani haukuwa na nguvu yote mpaka unapokea wokovu. Lakini mara kwa mara utakuta mtu anakuwa dhaifu tu kwenye kujichunga na dhambi, kwenye kujichunga na vitu ambavyo ni vitu vidogo vidogo vinamshinda, lakini amepokea wokovu kwa msaada wa Bwana. Asingekuwa Bwana usingekuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kosa kubwa kujimilikisha wokovu. Haleluya. Tunaamini tumeokolewa, lakini kila wakati napaswa kusema kwamba asingekuwa Bwana, mimi ningekuwa mtenda dhambi, mimi ningekuwa mfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa tuwe na jitihada sana katika kuishi maisha matakatifu na kujionyesha mbele za watu kwamba ni kwa neema ya Bwana tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tufungue, tuende mbele kidogo, turudi nyuma 16 Luka, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, ndio, Luka sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 12. Utakuwa unasoma kidogo kidogo. Mstari wa kwanza. Ndio. Tena aliwaambia wanafunzi wake, ndio, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Mstari wa pili. Akamuita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya wakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Ishia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende taratibu ili tuweze kuelewa. Wakili huyu anayezungumzwa ni nani? Cha kwanza, Bwana anamaanisha ni Bwana Yesu. Naomba mnisaidie betri pale. Bwana kiwakilishi chake ni Bwana Yesu. Wakili kiwakilishi chake ni mimi na wewe tuliopewa neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mbele za Bwana kuna malalamiko. Haleluya. Na mashtaka kutoka kwa yule mwovu. Ona mtu wako hapa hayuko sawa sawa. Haleluya. Hatendi kwa bidii kazi yako. Umempa vipawa lakini hatendi kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetoka kwenye mfuko. Hapo zimeisha. Fuata mle ofisini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakili ni mimi na wewe. Haleluya.
mali ni baraka ambazo Mungu ametupa mimi na wewe. Na ninapozungumza baraka namaanisha kuna vipawa hapo, kuna vitu vya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna fedha, kuna nyumba hapo, kuna vipawa hapo, kuna huduma hapo. Haleluya. Kila kitu ulicho nacho, haleluya, ndiyo mali ambayo wewe umepewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana anapokuwa anapata malalamiko kutoka aidha kwa mwovu, kwamba tazama mtu wako anapofanya kazi kwa ulegevu, tazama huyu jinsi ambavyo hafanyi kadiri ya mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea sasa kwa mtumishi wa Bwana kwenye mstari. Amina. Mstari wa 5. Akawaita wadeni wa bwana wake, kisha kila mmoja akamwambia, wa kwanza wa uwiwani wa bwana wangu akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, toa hati yako, keti upesi, andika 50. Mstari wa 7. Ndio. Kisha akamwambia mwingine, ndio, na wewe wa uwiwani, akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako, andika 80. Mstari wa 8. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi cha wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Ishia hapo. Sasa sikiliza, wakili dhalimu. Sisi tunaposhtakiwa mbele za Bwana, au Bwana anapotuona tumelegea kwenye kazi yake, huwa tunaonekana ni wadhalimu mbele za nani? Za Bwana. Tunaposhindwa kuwa waaminifu, na uaminifu wetu unakuja kutokana na nini? Kutokana na baraka alizotupa. Ukiwa ni mchungaji, unafanya kazi yako kwa mkono wa ulegevu, mbele za Bwana unageuka kuwa wakili dhalimu. Haleluya. Unapokuwa umepokea kipawa cha kunena kwa lugha, lakini wewe hauneni kwa lugha ili kuombea watu wengine, mbele za Bwana unakuwa wakili dhalimu. Unaposhindwa kutumia zile baraka ambazo Bwana amekupa, maana yake wewe unageuka kuwa wakili dhalimu. Yaani unamaanisha kwamba mbele za Bwana, Bwana anakuwa hakufurahii wewe kwa sababu ya kukosa uaminifu kwa malalamiko anayoyaona au anayoyapokea. Kwa sababu Bwana vyanzo vyake vya yeye kupokea malalamiko kutoka kwako, kila mmoja hapa na malaika wake ambaye huwa anatembea naye, yeye kazi yake ni kuandika tu kile unachokifanya. Umefanya kipi kizuri, umefanya kipi kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi ya kila mmoja na malaika. Kazi yake yeye ni kuchukua ripoti yako wewe ya kila wakati, kila muda na kila sekunde. Unaweza kwa hapa huko kwenye unasikiliza neno hapa, lakini hapo unawaza maembe sokoni. Hapo malaika anaandika tu, anasikiliza neno, unawaza maembe sokoni. Na hiyo ripoti inapelekwa mbele za Bwana, fulani muda fulani alikuwa anasikiliza neno, nawaza maembe sokoni. Kwa mbele za Bwana, kwa nafasi hiyo unaonekana wewe kuwa ni wakili dhalimu. Maana yake umekosa uaminifu wa kusikiliza neno la Bwana. Kwa maana hiyo umekosa jitihada za kujitengenezea ufalme ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tazama maneno ya wakili dhalimu, anasemaje? Naona kwenda kulima sitaweza, naona aibu. Kuomba siwezi. Sasa nifanye nini? Akasema, ninajua nitakalofanyeje, nitakalolitenda. Akachukua nafasi ya huyu wakili wa dhalimu kwenda kwa wadeni wa bwana wake, yaani kwa watu waliokuwa wanadaiwa na bosi wao, bosi wake yeye, maana ndiye aliyekuwa msimamizi. Akawaita wadeni wote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba huyu wakili dhalimu anaitwa wakili dhalimu si kwa sababu alikuwa ametenda makosa, ila kwa sababu bwana wake alikuwa amesikia malalamiko. Udhalimu wake unakuja baada
ya yeye kuchukua hatua ya kuwapunguzia wadeni wa bwana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hajawa mwaminifu kutokufanya kazi kwa jitihada. Ndivyo jinsi ambavyo inavyokuwa kwetu sisi. Wakati ambapo haujitahidi katika kuomba, Bwana anapata malalamiko. Haleluya. Sasa huyu wakili dhalimu kitu alichokifanya akasema kwamba mimi ninaona aibu kwenda kulima, ninaona aibu kuomba, kwenda kwa watu naombaomba nipe chakula. Sasa najua nitakalofanyaje, nitakalolitenda. Akachukua nafasi ya kuwapunguzia wadeni wake. Anasema hivi, nikifukuzwa kazi hawa ndio wapunguzia hawa, siku nitakakokuwa naenda huko nitaishi tu vizuri tu sana. Nataka kumaanisha nini? Ni kusema hivi, wakati wewe unajiona na mapungufu kwenye maisha yako ya wokovu, sio kigezo cha wewe kutokutenda mema katika maisha yako matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu wakili dhalimu hata baada ya kupata malalamiko kutoka kwa bosi wake, hakukata tamaa ya kwenda kufanya kazi ili kujitengenezea akiba ya baadaye. Unaweza ukawa una mapungufu fulani, lakini kwa sababu wewe haujitoi sasa tena kujisukuma zaidi kwenye kazi ya Bwana, kujisukuma kwenye kusaidia watu, hujisukumi kwa namna yote ile ili kumpendeza Bwana. Si unanielewa? Wakili dhalimu baada ya kupeleka ripoti kwamba wadeni wako ni hawa hapa, bosi wake hakujali kuwa labda amepunguza, maana alikuwa juu. Ndivyo jinsi ilivyo. Wakati hata kama unajiona una mapungufu fulani, lakini bado umeng'ang'ana tu na kushikilia maisha matakatifu, Bwana anakuhesabia haki na Bwana anakufurahia wewe, kwa sababu hukujalisha mapungufu yako, hukujalisha uzembe wako, lakini bado ulichukua tu hatua ya kujituma. Kigezo kikubwa cha leo cha watu kanisani, wanasema kwamba siko vizuri na Bwana, kwa hiyo wanalala, hawataki kujituma kufanya kazi ya Bwana. Je, ndio Bwana sasa anawasaidia au Bwana anawasifu hayuko vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Jibu linakuja kwamba Bwana ndipo ambapo anachukia zaidi. Lakini Bwana kitu anachokitaka, ijapokuwa huna hamu ya kuomba, lakini Bwana anataka bado ujisukume kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kujisukuma kwako kuomba huko, ndipo unaonyesha uaminifu wako na Bwana na kufurahia wewe. Kama wakili dhalimu alivyoamua kujituma tu, akasema ijapokuwa nina mapungufu, ngoja nijiwekee akiba kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Wakati unajituma wewe kuomba, hauna hamu ya kuomba. Wakati unajituma wewe kutabiri, hata umepewa jumbe 5 na amua kuzitoa zote. Wakati unajituma hivyo, ndipo pale wewe unafanya nini? Unawekewa akiba, yaani unajiwekewa akiba ya baadaye ya ufalme ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mfano unakuwaga ni mgumu sana kuutatua, au ni mgumu sana kuuelewa. Pasipo Roho wa Bwana unaweza ukachanganyikiwa na haya maandiko matakatifu hapa kwenye hii sura hii ya 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema kwamba tazama, kwamba watu wa ulimwengu wanajitihada sana ya kujitengenezea maisha yao ya hapa duniani, lakini watu wa ufalme, ambapo ni mimi na wewe, hatuna jitihada kubwa sana ya kutengeneza ufalme ujao, kutengeneza maisha yetu ya ufalme ujao, ijapokuwa tumepewa neema na kila kitu katika maisha ya wokovu, lakini hatuna jitihada. Lakini watu wa ulimwengu ambao wao wanategemea mafanikio yao katika vitu vya kimwili vinavyoonekana kwa macho, wao wanajitihada sana kujitengenezea akiba ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi ni walegevu. Haleluya. Sisi ni nini? Ni walegevu. Tunakosa uaminifu, tunakosa kuthamini vile tulivyopewa, tuvitumie kwa bidii ili kujiwekea akiba ya baadaye.
tunakosa huo uaminifu. Hebu soma mstari unaofuata. Nasoma mstari wa 9. Ndio. Naye nasema, ndio, nami nawaambia, jifanyeni rafiki kwa mali ya udhalimu. Jifanyie urafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Yaani maana yake kwamba ijapokuwa una mapungufu, mimi ninaamini kwamba kila mmoja mwanadamu ambaye amepokea wokovu kutoka kwa Bwana, anayemjua Bwana Yesu, kila wakati huwa anakijitazama, anajiona kuwa ana mapungufu mengi, lakini huwa anajisukuma tu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mtumishi wa Mungu akasema kwamba laiti kama leo tungekuwa tuna kitabu ambacho kinasema dhambi za mitume, tusingekuwa tunasema Paulo amesema hivi, wala Petro amesema hivi. Walikuwa na madhaifu na mapungufu, lakini bado walikuwa wanajituma kwenye kazi ya Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakati umepokea neema ya kumjua Bwana, ya kuziona baraka za Bwana kwenye maisha yako, inapaswa ujitume hivyo hivyo, na mapungufu yako usiajarishe. Katikati ya kujituma kwako, Bwana anaondoa udhaifu. Amen. Haleluya. Amen. Asipokujarisha kwamba una madhaifu gani, Bwana ataondoa. Ila anachokitaka wewe, jifanyie mali ya udhalimu, ili takapokwisha wawakaribishe katika makao ya milele. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anamaanisha usiangalie mapungufu yako, badala yake wewe inakupaswa wewe ujitume tu. Haleluya. Amen. Ujitume tu. Haleluya. Bado sijajazwa na Roho Mtakatifu, sijanena kwa lugha. Bwana anachokitaka, ijapokuwa hujapokea neema ya kunena kwa lugha, hujapokea kipawa chochote kile, Bwana anachokitaka, ili mradi umekwisha kuchukua hatua ya kumjua Bwana, Bwana anachotaka wewe hudhuria ibada tu, kuwa mwaminifu kwenye ibada tu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa kufanya hivyo, ijapokuwa si mwaminifu kwa jinsi unavyojiona wewe, lakini kwa kujituma kwako unaonyesha uaminifu mbele za Bwana. Ndiyo maana yule bwana wa akili dhalimu alimsifu sana huyu, kwa yani amefanya kazi nzuri, amemletea ripoti nzuri. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ijapokuwa na mapungufu, nataka nikwambie, bado katika ufalme wa Mungu utakapokuwa unajituma hivyo hivyo na mapungufu ulionayo, Bwana ataondoa mapungufu na utaurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Baki kuwa mwaminifu. Haleluya. Amina. Baki kuwa mwaminifu. Ndio maana kuna wakati huwa ninafika wakati naanza kuona ni kama ninapelea kwenye nafasi ambayo Bwana amenipa, lakini mara kwa mara huwa ninasema kwamba Bwana alijua ninapelea, akaniweka hapa, ameniamini, bado nitasonga mbele, sitakata tamaa, sitarudi nyuma. Haleluya. Amen. Kwa sababu aliye mtakatifu ni Bwana, mwenye nguvu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayekuwezesha ni Bwana, anayekuwezesha wewe ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usijalishe na mapungufu yako, baki kumng'ang'ania Bwana, maana ndiye anayeondoa mapungufu yako. Haleluya. Amen. Kuhudhuria ibada, kuwa mwaminifu kwenye maombi, kila kitu ambacho tumefundishwa kuwa mwaminifu. Mapungufu haya mengine ambayo Bwana atakugusa, usijali nayo. Wewe songa mbele na mapungufu yako hayo, huku kimsihi Bwana, niondolee pungufu hili. Haleluya. Hiyo ndio maana ya kujifanyia mali ya udhalimu. Haleluya. Mali ya udhalimu. Yaani unajiwekea akiba, haukuwa una haki sana, lakini Bwana alikuhesabia haki. Oh rababa sekele barabasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachowaponza leo Wakristo, wanataka kila wakati wajione kuwa wana haki kwa jinsi wanavyotaka wao. Anayehesabu haki ni Bwana Yesu Kristo peke yake, ndiye anayekutafutia wewe kukuona kuwa una haki, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna wakati unaweza ukajiona una haki, lakini Bwana akaona hauna haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Ayubu alijiona kuwa na haki, lakini Bwana kuona kuwa na haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Anayeona kuwa na haki ni Bwana Yesu peke yake. Ndiye anayeona uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini tunamwona Ayubu hata baada ya kuja kujigundua, nilijihesabia haki, kumbe mimi nilikuwa dhaifu, lakini bado aliungama dhambi yake, akasonga mbele akasema, ijapokuwa nilijihesabia kuwa nina haki na kumbe nilikuwa na mapungufu, basi nanyenyekea mbele za Bwana. Bwana, naomba unisamehe, maana nimenena maneno nisiyoyajua. Naomba unihurumie, sikuwa ninajua. Kwa maana ya kwamba safari ya kwenda mbinguni haituishii kuwa na mapungufu, lakini tunapoyajua mapungufu bado tunafanya kazi ya Bwana, tunanyenyekea na Bwana anatusamehe na Bwana anatupa nguvu ya kusonga mbele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Usitafute kuona una haki sana mwenyewe. Kuna viwango vya wewe kujiona kuwa una haki. Mwenye viwango vya kuona una haki ni Bwana peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Haleluya. Amen. Huwezi kujiona una haki, wala huwezi kujisainisha kwamba sasa leo ndo niko vizuri. Bwana laiti angekufunulia, ungeona mapungufu yako, ungesema ole wangu mimi, kwa nini nilijihesabia haki? Bwana Yesu asifiwe. Ila kitu anachokitaka yeye Bwana, umtegemee yeye hata kama unajiona una mapungufu. Wewe muamini Bwana na usonge mbele. Haleluya. Huyu wakili dhalimu, nina mapungufu lakini bado nitapeleka ripoti kwa Bwana. Nitajituma nimpendeze Bwana wangu. Haleluya. Amen. Ndivyo jinsi ilivyo leo katika kanisa. Usiangalie mapungufu yako, songa mbele. Umepewa kazi ya Bwana, unaona kuna mapungufu fulani unayo, usiyafurahie mapungufu, lakini wewe songa mbele na huku kimsihi Bwana aondoe mapungufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ndivyo hivyo kwa Musa. Musa alikuwa na kigugumizi. Bwana anamwambia nenda, anasema Bwana, mimi nina kigugumizi, nitaenda kusemaje? Ndo kinywa changu hakijatairiwa. Akamwambia nenda. Akasema Bwana siendi. Akasema basi nenda na ndugu yako nani? Hapa. Na akaenda pamoja na pungufu lake la kutokuongea vizuri. Kwa ndugu yake ndio akawa mtafasiri. Hebu fikiria sasa jinsi ambavyo alikuwa na tafasiri Haruni. Je, ilikuwa hawezi mfalme kumsikiliza Musa kama Haruni naye alikuwa ni mwanadamu? Haleluya. Kama alivyokuwa Farao, ni wote ni watu wale wale. Kama alivyokuwa anamsikia Musa, ndivyo vile vile ambavyo Farao naye angemsikia Musa. Haleluya. Ndiyo maana Bwana aliwaka na hasira juu ya nani? Juu ya Musa. Yaani Bwana anamwambia nenda, anasema Bwana mimi ni mdhaifu. Haleluya. Bwana hajali na udhaifu ulionao, lakini Bwana anachokitaka wewe uulisi ufalme wa mbinguni pamoja na madhaifu yako, na wewe ubaki tu kwenye nafasi ya kuteuliwa kuulisi ufalme wa mbinguni. Madhaifu yako ulionayo usiyahesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini mara nyingi Wakristo wanadharau, wanaona kwamba hawafai, wanaona kwamba hapa nilipofika siwezi kwenda ibadani. Kwa nini hauwezi kwenda ibadani? Siko vizuri na Bwana. Lini ulikuwa vizuri na Bwana? Na utanihakikishiaje kuwa ulikuwa vizuri na Bwana? Na una vigezo gani vya kumwambia Bwana nina hakika siku ile nilikuwa vizuri na wewe? Mara kwa mara huwa naangalia nyakati ambazo mimi naziona nilikuwa niko vizuri na Bwana, nikijiangalia sikosi kuona nilikuwa na mapungufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Petro mwenyewe kuna nyakati alikuwa anajiona yuko vizuri na Bwana, lakini nyakati hizo alikuwa na mapungufu mbele za Bwana. Anasema Bwana, kokote utakakoenda mimi Bwana nitakufuata, mabaya hayatakupata wewe. Ukiwa na mimi Bwana, mabaya hayatakupata. Wakati huo Petro alikuwa anajiona yuko vizuri na Bwana, lakini Bwana akaona hakuwa vizuri na Bwana. Anamwambia wewe Petro, wewe kabla jogoo hajawika utakuwa umenikana mara 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya.
alikuwa anajiona yuko vizuri na nani? Na Bwana. Na tunaona Petro anakuja kumkana Bwana Yesu mara ngapi? Mara 3. Lakini alikuwa anaamini, nilikuwa niko vizuri na Bwana. Anarudi tena kulia, Bwana naomba unisamehe. Kitu ambacho nataka nikwambie kwamba kuna nyakati ambapo utaona uko vizuri, lakini itafikia tu utakuja kukumbuka udhalimu uliokuwa unaufanya wakati ulipokuwa unajiona ukiwa vizuri. Utaona kuna udhalimu na utapiga magoti na utalia mbele za Bwana, Bwana naomba unisamehe. Hauna kipimo cha kujipima kuwa uko na vizuri na Bwana, siko vizuri na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna kipimo. Ndio hiki sasa kinasema kwamba jifanyeni mali ya udhalimu. Maana yake tumieni kila ambacho mepewa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, mjitume pamoja na udhalimu wenu, pamoja na kuonekana hamjawa watimilifu mbele za Bwana, bado mnapaswa kujituma hivyo hivyo kwa nguvu zote, pasipo kujalisha udhalimu wenu. Haleluya. Lakini hiki ni kitu ambacho ni tofauti kabisa, pamoja na kutumika katikati ya udhalimu, lakini unapogundua udhalimu, inapaswa wewe uonyeshe nia mbele za Bwana. Bwana nisaidie, mapungufu haya ya udhalimu yasiwe nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yasiwe nafasi ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mtumishi wa Mungu. Malizia. Anasoma mstari wa 10. Ndio. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana, huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Endelea. Na aliye dhalimu katika lililo dogo, na aliye dhalimu katika lililo dogo, huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Mstari wa 11. Ndio. Basi kama ninyi hamkuwa wadhalimu, ndio, katika mali ya udhalimu, ndio, ni nani atakayewapa amani mali ya kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja kwanza nataka kuruka. Kuna mstari hapa. Maandiko yanasema aliye mwaminifu kwa lilo dogo atakuwa mwaminifu kwa lilo kubwa. Bwana anasema, anamaanisha kwamba wakati sisi hatujamjua yeye Bwana, hatukuwa na jitihada ya kufanya uharibifu katika ufalme wa yule mwovu. Kama ukuwa na jitihada kwenye ufalme wa shetani, je, utakuwa na jitihada kwenye ufalme wa mbinguni? Ndio maana huwa tunazishangaa njia za Bwana. Wale waliokuwa wachafu kabisa kwenye maisha ya ulimwengu ndio wale ambao tena wanakuja kuwa wapambanaji sana kwenye ufalme wa mbinguni. Ni kwa sababu wametoka na uzoefu wa kujituma kwenye mambo machafu, lakini wanapomjua Bwana bado wana nia ile ile ya kujituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utakuwa mwaminifu kwenye lililo dogo, hautakuwa mwaminifu kwenye lililo kubwa. Ndicho kitu ambacho inapaswa kitambue kwamba wakati ambapo unajiona wewe una mapungufu fulani, unajiona hauko sawa na Bwana, unajiona kwamba una madhaifu fulani ya ufanyi sawa sawa, baki tu kwenye uaminifu. Maana yake Bwana anataka kusema kwamba amekupa hivyo katika kidogo, japokuwa hukustahili kupewa na umepewa sasa, bado Bwana anataka wewe uwe mwaminifu tu. Kwa maana hiyo amekupa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Baki hapo, fanya kazi kwa bidii hapo. Haleluya. Maana amekupa kidogo. Na kukupa kwako kidogo hapa duniani, ufanye kwa bidii na ujitahidi kuishi maisha matakatifu ukiwa hapa duniani. Maana yake hapa duniani ni kidogo, kurithi ufalme wa mbinguni ni kikubwa. Kama hautaweza kuishi maisha matakatifu hapa duniani, maana yake cha hapa ni kidogo, lakini cha ufalme wa mbinguni ni kikubwa. Kwa inakubidi wewe usurvive. Sijajua sijui maana la Kiswahili ni nini. Yaani wewe ujitume kufaulu hapa duniani kwa mitihani ya yule mwovu, uishi maisha matakatifu,
hapa duniani. Yaani hapa duniani manake hii ni nafasi ndogo ambao Mungu ametupa sisi tuishi kwa uaminifu. Tukiishi hapa duniani kwa uaminifu, kuulisi ufalme wa mbinguni itakuwa ni rahisi, kwa sababu tumekuwa waaminifu kwa dogo la kuishi hapa duniani. Lakini tukirudi ufalme wa mbinguni, tumekuwa waaminifu kwa kuulisi ufalme wa mbinguni lililo kubwa ni mbinguni. Haleluya. Tumepewa nafasi ndogo sana ya kutawala hapa duniani kwa sasa hivi. Yaani tumepewa uaminifu mdogo, lakini tunatarajia uaminifu wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa duniani tunatoa mapepo yanatoka. Haleluya. Lakini kutoa mapepo haitoshi, maana ni uaminifu mdogo sana. Usivimbe kwa sababu unatoa mapepo, usivimbe kwa sababu unatabiri, usivimbe kwa sababu unanena kwa lugha, usivimbe kwa sababu unafunga sana, maana huo ni uaminifu mdogo sana hapa duniani. Lakini upo uaminifu mkubwa, ni kuulisi ufalme wa mbinguni, na wale wanaoulisi ufalme wa mbinguni ni wale waliokuwa waaminifu kwa lililo dogo, kwa nafasi ndogo, kwa neema ndogo waliopewa hapa duniani ya kumshinda ibilisi. Wakitembea kwa uaminifu, maana yake watakuwa waaminifu hata mbinguni pia. Amen. Haleluya. Amen. Usiposhinda dunia, maana yake hautashinda kuingia mbinguni. Maana yake umefeli kuwa mwaminifu kwa mambo madogo ya hapa duniani. Kushinda uzinzi ni uaminifu wa jambo dogo sana. Wakati umeushinda uzinzi, maana yake umekuwa mwaminifu kwa jambo lilo dogo sana. Amen. Kwa ni aibu kwa wewe kushinda uzinzi. Ni aibu kwa wewe kushinda dhambi ukiwa hapa duniani. Maana kama utashindwa hapa duniani kuishinda dhambi, mbinguni ndio utaweza? Hapana. Hautaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Haleluya. Amen. Maandiko yanaposema kwamba duniani mnaoziki jipeni moyo, mtafanya nini? Mtashinda. Haleluya. Amina. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu anafanya nini? Yanawezekana. Haleluya. Amina. Tunayo ziki, lakini sidhani kama tunaweza tukaitukuza ziki, kwa sababu ndio inayotufanya sisi tuwe wadhaifu, tusiwe waaminifu. Lakini tukizarau ziki ya hapa duniani, tutazidi kuwa waaminifu. Haleluya. Amina. Yote yanawezekana tukiwa naye mfalme Yesu. Ametupa nafasi ndogo hapa duniani, yaani ni kusema ametupa kushinda vitu vidogo sana. Haleluya. Amen. Endelea mtumishi wa Bwana. Namalizia mstari wa 12. Ndio. Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ndio, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kama ninyi sio waaminifu kwa mali ya mtu mwingine, na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, na kama hamkuwa waaminifu. Shalom wapendwa katika Kristo. Somo nzuri sana from Brother Amos, mtumishi wa Bwana. Nataka nilikazie kwa sababu hiki ni kitu ambacho binafsi naweza nikasema nakipitia. Napendaga kujiweka sana kwenye maexample na kujifunza kutoka kwa watu wengine. Nakumbuka majuzi nilikuwa nimeanza kulegeza kamba ya kumnyima mwanangu simu. Wiki juzi sasa mtumishi Jack akawa anagusia hilo swala. Ni kama vile uamsho fulani wa kuamka, kwa sababu unajua kuna kitu ambacho kinatusumbua sana katika ulezi wa watoto ni kuwahurumia. Yaani unakuwa unamhurumia mtoto wako, analia hivi. Sasa kikubwa lakini ni wewe tu kuacha aumie, azoea kwamba sio lazima upewe kila kitu ambacho unakililia. Ili somo linanikumbusha kipindi bado ninamtafuta Bwana. Naanza kufikiria vipo baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinakawia kwangu kufuatana na nilikuwa bado sijaenea katika hali
ya kisubira. Watu wengi wanatuona sisi watumishi wa Bwana kwa nje. Ndugu yangu, ukiona mimi nimegusia kitu hapo, ujue hicho kitu kimeshanisumbua kwa muda mrefu. Ukiona nimechukua maamuzi makali kwa mtu fulani au na mtu fulani, ujue hapo hivyo nimeenda miezi na miezi niko najaribu huyo mtu kumweka sawa. Nataka niwaambie pia hata kuhusu kila ndugu ambao waga mnamuona leo yuko pamoja na sisi, kesho yuko pamoja na sisi. Mjue hapo hivyo tumeenda miezi au nimeenda hapa hivi. Nina ndugu mimi ambao nishawahi kufika kwao hata mara kadhaa, unaona, kujaribu upatanishaji fulani. Unajua hauwezi ukaforce ndugu mwingine wa kimungu, kajifunza tu ni kusonga mbele. Sasa naonaga kwa kipindi kile ningepewaga kazi kirahisi ya Bwana, singeweza kuvumilia watu. Na ndio maana sidhani kwa watu ambao washa kukaa na mimi wanaweza wakaniongelea kibaya kuhusiana na kuvumilia watu. Hapana. Nishakaa na watu ambao wanafanya vitu vya ajabu ajabu, lakini unavumilia kwa muda mrefu. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo Mungu anakunyima ni kwa sababu ya uvumilivu. Natamani zaidi nipewe uvumilivu zaidi kiukweli, kwa sababu kiangalia Musa, yule ndugu alikuwa na uvumilivu mkubwa sana. Kwa hiyo wewe tasa chunguza, zipo hali zimoja ambazo unazo wewe ambao unasumbuliwa na ugonjwa fulani. Chunguza kwanza, labda ipo hali fulani ambayo labda sisemi, kuna vitu vingine tu Mungu bado hajapenda, lakini labda ipo hali fulani ambayo bado inakushika uaminifu. Je, utabaki kuwa mwaminifu? Unaona, nafahamu watu wengi tu, hata wewe mwenyewe hapo nafahamu watu wengi ambao kwa kipindi fulani walikuwa wakiomba sana kipawa fulani. Bwana, niwe ninaona na mimi. Walichokipata hicho kipawa sasa hivi wakitumii. Na natumiaga hiyo kauli sana, waga na kemelo jambo sana, lakini kwa sababu najikutaga hata mwenyewe sometime najikuta kwenye huo mfumo. Hiki kitu mbona nilikuwa ninamuomba Bwana, lakini mbona sasa hivi nimeanza kukichukulia kama vile ni chepesi sana, unaona? So nataka tu kuhimiza yani kuhimiza kwa swali hivi, je, kweli wewe ni mwaminifu kwa sasa hivi? Wewe ni mwaminifu? Upewe tajiri leo, wewe ni mwaminifu? Upewe mali leo, ni mwaminifu? Kiburi haitaongezeka? I believe hii ni somo ambalo linapaswa litouch. Amina.